naelewa dhamira yako, na hicho unachokifanya Kibeko unakosea sana. Ina maana umesahau kabisa kama Mpito ndo kateuliwa awe chifu, na kila chifu inatakiwa tutetie sisi silika yetu. Ninachangika kitu gani? Unatafuta nini? Sikiliza nikwambie kitu wewe, sawa? Mimi ninachokifanya nakijua, sijui unanielewa? Alafu pia una bahati kubwa sana, siku ile mimi nilitoa izini wewe usinyongwe, sijui unanielewa hivyo? Kwa hiyo wewe unatakiwa mimi unisikize mimi, usikize mtu yote hivi. Sasa nisikilize vizuri, wewe unatakiwa kufanya mambo yako na mimi pia lazima nifanye mambo yangu, tusiingiliane. Msaada wako hizo ni sisi, msaada wako hizo ni sisi. Ina maana umesahau kabisa kama Mpito ndo kateuliwa awe chifu, na huwezi kubadilisha utabiri wewe. Na kuhakikishia kama Mpito atakuwa chifu, shingo yako naichinja kwa mikono yangu. Umenielewa? Sasa nisikilize vizuri, mimi ndo mzee Kibeko, nadhani hata wewe pia unanifahamu. Sasa umeukanyaga moto, lazima ukuwakie. Mimi siwezi nikakubali kwa mwanao kuwa chifu. Hata mimi pia mwanangu lazima awe chifu, kwa sababu nafanya mambo yote kwa ajili ya mwanangu. Sasa ukiendelea kunifuatilia, lazima wewe nikunyonge. Unajidanganya, unajidanganya. Nadhani mimi pia nijui, umeshanisahau. Nikiongea kauli yangu waga sitaki kupingwa. Wewe unajamini sana. Sasa naomba ushindane na mimi safari hii, na kuhakikishia nitakupoteza.
Shangazi. Shangazi? Kwani mimi unanifahamu? Ndiyo shangazi. Mimi ni mtoto wako Mpoto. Ina maana umenisahau? Kwani mimi na wewe tulishai kuona na wapi? Mbona mimi sikufahamu? Kwenye hema hii ndugu zangu wote wameshafariki. Sina mjomba, sina shangazi, yaani niko mimi mwenyewe peke yangu. Utakuwa unanifananisha? Hapana shangazi, mimi ni mwanao. Hebu nikukumbushe kitu. Mputo, ukiwa una ujasiri mambo yatakwenda sawa na utafika upande wa pili wa Zoruba, tena ukiinua macho yako juu. Tatizo sio mimi, tatizo ni moyo wangu. Unampenda sana Siwa. Mputo, ukiwa unafanya makosa ama kukosewa, unapaswa ukumbuke, angalau ujipe moyo katika nyakati ngumu. Inua macho yako juu na utazame zaidi, uonyeshe ujasiri wako wote na Mungu atakusaidia. Nahisi Mungu kanisahau shangazi. Hapana mwanangu, Mungu mwenye nguvu na matendo yake makuu. Ngoja nikupe hadithi kwa ufupi. Baba mmoja tajiri alikatiza maeneo ya sokoni. Alimkuta mtoza ushuru akidai ushuru kwa nguvu. Yule baba aliinua mikono yake juu na kusema, Mungu nisamehe dhambi zangu, maana mimi si kama yule mtoza ushuru. Muda ulipofika, yule mtoza ushuru alirudi nyumbani, akapiga magoti huku akilia akisema, Mungu nisamehe, mimi ni mwenye dhambi. Je, yule mtoza ushuru na yule tajiri, nani anastahili kusamehewa? Ni yule mtoza ushuru. Safi sana mwanangu. Mungu asisimki kwa maisha yako alivyokuwa magumu. Mungu anasisimka na imani yako. Moyo wako unaposema ni sawa, jaza ujasiri na ufate unachokwambia, kwani utakuongoza kikamilifu na kuwa kamili. Hapana, mimi bado sikukumbuki. Utakuwa umenifananisha. Pole sana. Unafuata nini? Au unataka nikutabirie ile ndoto uliyoota usiku?
Naomba unisaidie. Naomba unisaidie juu ya hii ndoto. Lazima nijue. Hiyo ndo maana ya utabiri. Na katika watu watakaotolewa madarakani na wewe ukiwemo. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie juu ya hii ndoto. Na pia naomba unisaidie katika hili. Kukusaidia kwangu, mwambie Kibeku arudishe haraka sana ile pete. Na akikataa, achana naye upesi. Sawa, nimekuelewa. Nitakutana naye leo. Mtukufu wangu, kwa nini unakunywa pombe kiasi hicho? Zunde, nimejikuta leo nimemkumbuka sana mama yangu. Ngoja nikwambie kitu Zunde, wakati mwingine vitu vizuri vinaporomoka chini ili vitu bora viungane. Una maana gani kusema hivyo? Naona pambazuko linakucha ndani ya moyo wangu. Nenda kanipatie pombe nitakase akili yangu. Amani iwe juu yako mtukufu wangu. Pombe ulioniagiza nimekuta bado haijasimikwa, ikanilazimu nisubirie nyingine. Alafu mtukufu wangu, mbona unatembea bila kijakazi na unaonekana hauna mchoro wote kwenye uso wako? Hujui kuwa utaniletea matatizo? Uhuru isha baada ya utambuzi, na hii yote ni baada ya kujua uhuru si maamuzi. Bado sijakuelewa mtukufu wangu, jaribu kunifafanulia. Wapambanaji wengi wa haki wanaamini kuwa uhuru wa kweli ni kifo, kwa maana kilichokufa hakifi tena. Una maana gani kusema hivyo mtukufu wangu? Zunde, hata Mungu wako bado haiko huru, kwa maana hawezi kumwomba Mungu mwingine mkubwa kuliko yeye. Unataka ujitambue na upambanie uhuru wako na ujijue kuwa wewe ni nani. Mimi si mtukufu wako, bali mimi ni dada wa mtukufu wako.